Eba nae, karibu tena Ndoto Marekani TV pamoja na Huseni Kubwa kama kawaida. Leo nimepekua pekua TikTok nikaja na story ya mzee mmoja ambaye ametaja mambo manne ya mwanamke ambaye sio mwaminifu. Huyu mzee amechambua vizuri sana tabia nne za mwanamke ambaye sio mwaminifu. Ukiona mke wako ana tabia hizi nne, basi anza kupanga mpango wa kutafuta mwanamke mwingine. Mzee, kitu cha kwanza alichozungumza, aizungumza mwanamke mwaminifu aweze akachukua namba ya mwanaume yeyote, iwe mtaani au sehemu yoyote, mwanaume ambaye hamjui kabisa na hamfahamu. Na kama tunavyojua sisi vijana, ukishachukua namba ya demo au namba ya mwanamke ukaiomba ukaenda nayo nyumbani, cha kufuata hapo ni kupiga simu kuangalia je kama unaweza kupata nafasi ya yule mwanamke kukupenda, na kikupenda kazi inaanzia hapo hapo kama tunavyojua. Mzee ametaja kitu kingine cha pili ambacho amesema mwanamke mwaminifu hawezi akawa na wasiwasi mume wake au mwanaume wake kuchukua simu yake. Yaani swala la mwanamke kukataa wewe usichukue simu yake, ujue hapo hakuna uaminifu, kwa sababu tunajua mwanamke mwaminifu atakupa simu yake ukae nayo, ufanye chochote unachotaka, atafuta chochote unachotaka kukitafuta, kwa sababu ana uaminifu na anaamini kitu chochote ambacho kipo kwenye ile simu ni kitu sahihi na ni kitu ambacho hakitoleta matatizo kwenye ndoa yake au kwenye mahusiano yake. Mzee ametaja kitu kingine ambacho mimi nimekiona ni kitu kizuri. Amesema mwanamke mwaminifu hawezi akatoka na rafiki wa mume wake kwenda kufanya kitu chochote, tuseme kunywa bia au kufanya kitu chochote kile, ambapo mume wake kama hayupo. Atamwambia wewe mwanaume au rafiki wa mume wake, kama mimi siwezi nikafanya hivyo kwa sababu mume wangu hayupo, wewe kae. Anamalizia hilo swala, analimalizia hapo, kwa sababu anajua utaenda naye wapi mwanamke ambaye sio wa kwako, kwa sababu wewe ni rafiki alafu nataka umpeleke mke wangu, umpeleke timu, unaenda kuenjoy. Hiyo sio kweli. Mwanamke mwaminifu yeye aweza akafanya hivyo, lakini kama sio mwaminifu atafanya hivyo. Huyu mzee ametaja kitu cha mwisho kabisa ambacho mimi nimekipenda. Amesema mwanamke mwaminifu aweza akakaa na namba za ex wake, kwa sababu tunajua masuala ya ex yametrendi sana katika ulimwengu wa leo. Watu wanaenjoy kuwa na ex alafu wanaposti sana, na vitu ambavyo watu kumbuka kila siku, ex wangu nimeshaachana naye. Tunaona vitu kama hivyo vina trend. Na ukiona mke wako ana namba za ex wake, yani mtu ambaye amedate naye kitambo sana, bado hizo namba anazo, ujue hapo kuna kitu kinaendelea, kwa sababu ujui kitu gani walifanyaga na mapenzi yao yameishia wapi. Unaweza kadhani wewe ndio umependwa, kumbe jamaa anaingia huku nyuma, anamalizana na mke wako na wewe uko naye ndani. Kwa hiyo mzee ametaja hizo nani nne. Nafikiri wewe una kitu ambacho ulichojifunza kutokana na huyo mzee, na sio tena huyo mzee, ni mimi Huseni Kubwa ndiye nimekuletea story, kwa sababu Ndoto Marekani TV inakufungua, inakupa maoni, inakupa onyo, inakupa ushauri ambao utakusaidia kwenye maisha yao. Usisahau kusubscribe channel hii, kwa sababu story kama hizi, kama wewe hajakugusa, inaweza kagusa ndugu yako na mtu mwingine ambaye anapitia changamoto za ndoa, za kutokuwa na uaminifu katika ndoa yake, hasa kama umwamini mke wako. Asante sana.